Dalili mojawapo kwamba mtu hakupendi. Dalili mojawapo kwamba mtu hakupendi na Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho yako afanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Dalili mojawapo kwamba mtu hakupendi. Watu waliopo kwenye sekta ya afya, madaktari, matabibu, madaktari bingwa, mgonjwa anapoenda huwa wanachukua historia, lakini pia wanamuuliza mgonjwa anavyojisikia, na wanabashiri ni kitu gani ambacho kinamsumbua mgonjwa kwa kuona dalili, kwa kusikiza historia na dalili ambazo huyo mgonjwa au mteja anajisikia. Kwa vivyo hivyo kuna dalili ambazo unaweza kuziona ambazo zitakuonyesha kwamba mtu hakupendi. Ambapo tunakwenda kujifunza dalili mojawapo kwamba mtu hakupendi. Tunaposoma kwenye Waebrania 12:6 maandiko yanasema kwamba maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi. Na tunapozungumzia kwa habari ya kumrudi tunamaanisha nini? Kumrudi maana yake ni kumuonya. Kumrudi maana yake ni kumrekebisha. Kumrudi maana yake ni kumwadhibu. Kwa sababu maana yeye ambaye Bwana hampenda humrudi. Na narudia tena kwamba tunapozungumzia kwa habari ya kumrudi maana yake ni kumuonya, kumrekebisha, au wakati mwingine kumwadhibu. Kumrekebisha tabia mbaya, aache tabia mbaya au na tabia njema. Ndio maana ya kumrudi. Sasa dalili mojawapo kwamba mtu hakupendi, atakuacha uishi unavyotaka, hata kuonya unavyokosea, hata kurekebisha unavyokosea, wala hata kuadhibu. Mwalimu atakuacha uishi kama ni mwalimu atakuacha tu ufanye unavyotaka. Na hiyo ni dalili mojawapo kwamba huyo mtu hakupendi. Pamoja na kuwa watu kama hawa huwa wanapendwa sana, kwa sababu mwanadamu kwa asilia ameumbwa anataka ishi anavyotaka. Hataki kubanwa, hataki kukemewa, hataki kuadhibiwa, anataka ishi anavyotaka. Na mwalimu ambaye anawaacha watoto wanafunzi wanaishi wanavyotaka, utasikia wanafunzi akisema huyu mwalimu poa sana, huyu mwalimu safi sana. Na hao wengine ambao wakati mwingine hawakubaliani kukuona kwamba unaishi unavyotaka, wanaitwa wakati mwingine wanoko, kwamba mwalimu mnoko huyu. Lakini baadaye kwa mtoto mwenye akili atakumbuka na kusema kwamba asingekuwa mwalimu fulani nisingefikia hapa nilipo. Kwa dalili mojawapo kwamba mtu hakupendi ni kwamba atakuacha uishi unavyotaka, atakuacha ufanye unachokitaka, atakuacha kwenda unakotaka, atakuacha uamke muda unaotaka, atakuacha ufike shuleni muda unaotaka, hata kuwa na muda na wewe. Lakini maandiko kwenye Waebrania 12:6 yanasema kwamba maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi. Kwa kama mtu hakurudi wewe, kwa maana kwamba hakuonya, hakurekebishi, na wakati mwingine hata kukuadhibu, ni dalili mojawapo kwamba huyo mtu ni hatari. Huyo mtu hakupendi. Mtu yoyote anayekupenda hata kuacha ufanye mambo ambayo anajua kabisa mwisho wake ambao utakuwa ni mbaya, hata kuacha uendelee kufanya mambo ambayo anajua kabisa yatakuharibia maisha yako, yatakuharibia future yako, atakuonya, atakurekebisha, wakati mwingine atakuadhibu kama ni mzazi wa kibiolojia, au wakati mwingine mlezi. Kama ni mwanafunzi shuleni, mwalimu hawezi kukuacha uishi unavyotaka, hawezi kukuacha ufanye unachokitaka. Unapokosea atakuonya, atakukemea, atakukaribia. Kwa unapokemewa usichukulie kwamba kwa sababu anakuchukia. Unapoonywa sio kwa sababu anakuchukia. Unapoadhibiwa sio kwa sababu anakuchukia, kwa sababu anakupenda. Anataka uwe na maisha mazuri, anataka uwe na mtu mwenye msaada, mwenye mchango chanya katika jamii. Katika jamii.
Mtu yoyote anayekupenda atakuonya, atakukemea, atakukaripia unapokosea, atakuadhibu wakati mwingine, atakurekebisha. Anayekupenda wewe umeokoka au unasali kanisa fulani, mchungaji wako atakapoona unakosea atakuonya, atakukaripia, atakurekebisha. Swali linalobaki ni kwako, utayari wako kuonyeka, utayari wako kuwa tayari kugeuka. Wako tayari kugeuka. Watu wengi hawapendi kuonywa, hawapendi kurekebishwa, hawapendi wakati mwingine hata kuadhibiwa. Hakuna anayependa hivyo. Lakini ni vema kujua kwamba yoyote anayekuonya ni kwa sababu anakupenda. Yoyote anayekurekebisha kwa sababu anakupenda. Yoyote anayekukemea unapofanya jambo ambalo si jema ni kwa sababu anakupenda. Na mtu yoyote mnyenyekevu yupo tayari kuonywa, yupo tayari kukaripiwa, yuko tayari kukemewa, yupo tayari wakati mwingine hata kuadhibiwa. Yuko tayari. Kumbuka kuna wakati ambapo Daudi alikosea na Mungu akamwambia kwamba chagua adhabu. Angechagua, je, niinue maadui nilete tauni? Musa akasema, bora uniadhibu wewe Mungu, maana wewe Mungu ukiniadhibu kuna wakati ambapo itafika wakati utanihurumia. Kwa kuna wakati unaweza kuadhibiwa na baba yako wa kibiolojia na mama yako, sio kwa sababu anakuchukia, kwa sababu anakupenda. Kama mzazi anakuacha uishi unavyotaka, anakuacha ufanye unachotaka, uende unakotaka, urudi muda unaotaka, huyo mzazi ni dalili mojawapo kwamba huyo mzazi hakupendi na wala hana nia njema na wewe. Dalili mojawapo kwamba mtu hakupendi ni mtu anakuacha uishi unavyotaka, uende unakotaka, ufanye unachokitaka, uamke muda unaotaka, ufanye lote sawa na akili yako inavyokutuma. Mungu sio wa hivyo, na wanadamu yote leo anayekupenda sio wa hivyo. Dalili mojawapo kwamba mtu akupendi, anakuacha uishi unavyotaka. Na kumbuka, wakati mwingine watu wanakuacha uendelee kuishi unavyotaka kwa sababu wamekuonya ambako wamechoka. Na mwisho wake maana umefika, anasema aonywaye mara nyingi asisikie, atavunjika shingo, na wala shingo yake hatakuwa na matibabu. Na ndio maana kwa watu ambao wameharibikiwa, sio kwa sababu hawakuonywa, walionywa lakini hawakusikiliza. Walikemewa lakini hawakusikiliza. Walikaripiwa wakati mwingine lakini hawakusikiliza. Wakati mwingine inawezekana walipewa mpaka adhabu lakini bado hawakubadilika. Unapoonywa uwe tayari kubadilika. Unaporekebishwa uwe tayari kugeuka. Kwa usichukulie mtu anayekuonya kwamba ni adui wako. Mtu anayekuonya sio adui wako, anakupenda. Mtu anayekukaripia sio kwamba ni adui wako, anakupenda. Mtu anayekukemea sio kwamba ni adui wako, anakupenda. Mtu ambaye anakurekebisha sio kwamba anakuchukia, anakupenda. Lakini yoyote ambaye anakuacha uishi unavyotaka, ufanye unachokitaka, uende unakotaka, urudi wakati unaotaka, uanze wakati mwingine unachotaka, uongee unachokitaka, ulale unakotaka, huyo mtu hakupendi na wala hutakiwi kuwa karibu naye. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kufika mbali, uwe tayari kuonywa, uwe tayari kurekebishwa, uwe tayari wakati mwingine ukikemewa, badilika, na Roho Mtakatifu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.